Asanteni kwa maswali yenu. Maswali ni mazuri tu. Swali la Elias Msuya. Kuwa na mpango wa kushtaki. Kuwa nasubiri ushahidi wa aina hii. Na sasa ndio umepata mpango wa kufanya nini? Jibu rahisi kabisa na jibu halali kabisa ni ndio. Uwezi ukashtaki kama huna ushahidi. Unanifahamu? Uwezi ukashtaki kama huna nini? Kama huna ushahidi unaotosheleza kisheria. Unaweza ukawa na ushahidi, huo ushahidi usio unatosheleza kupelekwa mahakamani. Sasa kama huna ushahidi unaotosheleza kupelekwa mahakamani, ukipeleka kesi mahakamani unaenda kuliwa kichwa. Unaenda kuliwa kichwa. Nani anapenda kuliwa kichwa? Kwa nimesema tunaipeleka kesi kwa sababu sasa tuna ushahidi wenye mashiko mahakamani. Sawa sawa. Wamejisema wenyewe na wamejisema mahakamani. Sawa sawa. Tumepata basis ya kufungulia kesi. Tukienda mahakamani sasa, kuna mambo mengi bado hatuyajui. Si nimesema hatujui bado majina. Tukienda mahakamani, tunaenda kuiomba mahakama itoe amri hawa tunao washtaki walete ile ripoti ya bwana Michael Clifford. Si mmesoma hiyo taarifa? Aliandaa taarifa ya maandishi akaikabidhi, tunaitaka. Tutaiambia mahakama hiyo taarifa ina ushahidi wa nani alifanya nini lini. Tunafanya ile kitu wanasheria wanaita discovery. Tunaomba mahakama iwaamuru watoe huo ushahidi. Na vile vile ukiwashtaki, ukipeleka kesi mahakamani, mara nyingine unapeleka kesi, unatengeneza hoja kwa namna ambayo itabidi watoe majibu ya aina fulani. Ukiwaambia nyie mmekiri kwamba mlikuwa mnanifanyia surveillance na mliandikiwa taarifa, watasema uongo. Watasema sio kweli. Wakati wamesema mahakamani. Kwa unatengeneza kesi kwa namna ambayo italeta majibu yao ya aina fulani. Kwa hiyo kuna namna ya kupata ushahidi zaidi. Tulichonacho ni ushahidi unaotosheleza kufungua kesi na kuomba, hata kama isingekuwa ni marisasi yote haya, the fact kwamba Tigo ilikuwa inagawa taarifa za siri za mteja kwa serikali. Sisi raia tuna haki. Katiba ya nchi hii inasema wewe una faragha, una haki ya privacy ya mawasiliano yako. Serikali haina halali ya kuchunguza mawasiliano yako. Ndio katiba yetu inavyosema, sawa? Sasa hawa wanaopewa leseni ya kufanya biashara ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yetu yako yanabaki yanalindwa, faragha yetu inalindwa, wakifanya mambo ya aina hii ya Tigo, ukienda mahakamani, ukiwapeleka mahakamani ukiwa na ushahidi kwamba wamefanya, wana hali mbaya.
Kwa hiyo tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Na kisheria nyie mtakuwa mnajua kuna ile sheria ya ukomo wa mashtaka. Unafahamu? Mashtaka kama haya kwa sheria za kwetu ukomo wake ni miaka mitatu. Unanifahamu? Ukomo ni miaka mitatu kutokea tarehe ya tukio. Sasa sheria inasema kama kulikuwa na taarifa au ushahidi ambao haukuwa nao, siku ukiupata unaanza kuhesabu miaka mitatu kuanzia siku ulioupata. Kwa hiyo ukomo wa mashtaka unaanza ni kuanzia leo. Tunahesabu miaka mitatu kuanzia leo. Kwa sababu tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Sasa kaka Sami amesema niseme tutafungua mashtaka lini. Hilo sio swali naloweza kulijibu sasa hivi. Kwa sababu inabidi mawakili wakusanye ushahidi wote unaohitajika, waandae hati ya mashtaka, kuna kazi kubwa ya kufanya kati ya sasa na kufungua kesi. Kilicho muhimu tu ni kwamba nimeshatoa instruction tayari kwa Bob Amsterdam na mawakili wenzake. Kama wanahitaji mawakili wengine wa ziada kutoka Marekani, kutoka Ulaya, waendelee. Shawapa hayo maagizo. Kaka Beyeza ameuliza naweza kufuatiliwa tena. Nafikiri inawezekana kwa sababu huwa hawasemi. Wangekuwa wanasema tunakufuatilia, ingekuwa nini rahisi kujua wana, lakini huwa hawasemi. Wako actually watakuwepo huko. Watakuwepo. Lakini so what? Ukinifuatilia kwa hiyo, kwani mimi nimewahi kunyamaza kwa sababu nafuatiliwa? Au kwa sababu nakamatwa kama juzi? Wala. Wafuatilie tu. Wakiweka kampuni nyingine, ole wao. Tukija kuwagundua, ole wao. Sawa sawa? Ole wao. Swali la Sami juu ya Paul Makonda. Una ushahidi gani? Hii nafikiri ni mara ya tatu au ya nne nimemtaja Paul Makonda hadharani. Au hamjawahi kunisikia nikimsema Paul Makonda? Ushahidi nilionao na taarifa nilizonazo, unataka niziweke hadharani hapa kaka? Hiyo haiwezekani. Ni kwamba Paul Makonda, yule mhalifu wa cloud television, ndiye aliyeongoza wale task force waliokuja kuniu. Alienda kukaa African Dreams. Na ndio maana siku hiyo hakuwepo kwenye shughuli iliyokuwa inafanyika ikulu ya Magufuli. Hiyo siku ambayo Magufuli alisema watu wanaotupinga wakati uko vitani hawastahili kuishi. Mkuu wa mkoa Paul Makonda hakuwepo siku hiyo. Sasa alikuwa ananishughulikia Dodoma. Nimesema na ndio maana amepigwa marufuku kwenda Marekani. Sasa nikisema hivyo unaweza ukafikiria tu vyanzo vyangu vya habari vimefika mpaka wapi. Sawa sawa. Nikisema hivi ni kwamba katika watu wanaotakiwa kuchunguzwa kijinai, tuhuma yangu ni Paul Makonda. Paul Makonda. Kuna mengine tutayasema baadaye. Kuna mengine tutayasema baadaye.
hata walio nipiga risasi wale vijana wawili wale wapo wanajiita hawajulikani, wapo. Sawa sawa, muda wake ukifika tutawataja, labda waende waliko wakawanyonge. Sawa sawa. John wa Jambo TV anauliza, nani anatakiwa kutoa au kupewa taarifa za aina hii? Nafikiri anauliza juu ya taarifa kama hizi za mawasiliano. Samahani. Kama nilivyosema ndugu zangu, sisi raia tunaotumia hizi simu, kwa sheria zetu, kwa katiba yetu, serikali haina ruhusa ya kupewa mawasiliano yetu. Juzi wamenikamata, na nyie mnafahamu ukikamatwa tu na kunyang'anya simu, si huwa hivyo? Halafu wakikupeleka kituoni wanaenda kukuambia kama walivyoniambia mie juzi, tupe password. Akikwambia polisi nipe password ya simu yako, mwambie bwana, sikupi. Wewe huna haki ya kujua mawasiliano yangu mpaka upate amri ya hakimu ya kuniamuru mimi nikufungulie wewe nani yangu. Msiwe mnakubali tu wazali ni polisi anambia toa password, unatoa. Sasa mheshimiwa toa nini? Anambia hamna. Mimi nikupe password ya nani? Ili uone siri zangu. Tutakuwa salama. Wakianza kuchunguza. Tuna haki ya faragha. Tuna haki ya privacy. Fikiria nchi ambayo polisi wanaweza wakakuchunguza wewe, na ukiruhusu wachunguze simu, utawazuia wakija kuchunguza chumbani? Utawazuia? Huwezi ukawazuia. Sasa hayo ni mambo ya nini? Ya faragha. Yanafanyika tumejifungia milangoni. Na mawasiliano yetu, simu zetu ni faragha. Hawana ruhusa ya kufanya nini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutuchungulia, kupiga chabo, ndio inavyoitwa na vijana mjini. Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutupiga chabo, tukiwa vyumbani, hawana ruhusa ya kuangalia mawasiliano yetu ya simu. Ndio sheria. Ndio maana kwenye kesi hii, actually imechukua miaka 4, kwa sababu hawataki ijulikane. Ikijulikana wamekwisha. Na sasa kwa sababu imejulikana, pengine nilikuwa sijalisema hili. Enyi nyie watumiaji wa Tigo, nikiwemo mie mwenyewe. Enyi nyie watumiaji wa Tigo, nikiwemo mie mwenyewe. Hatuko salama na Tigo. Hatuko salama na Tigo. Mimi sikuwa salama na Tigo, wewe hauko salama na Tigo. Sasa msije mkasema sikuwaambieni. Jiongezeni. Sawa sawa. Fanyeni nini? Jiongezeni. Mnawapa biashara, mnawatajirisha, mnawapa hela, halafu wanaenda wanawauza kwa watu wasiojulikana. Ni wakati wa kuwafanyia malipizi. Malipizi ni humu humu. Malipizi ni hapa hapa. Mimi naenda namalizana nao wiki hii hii.
Kuhusu nani fidia ya matibabu yangu. John ameuliza ni madai gani hayo? Sheria ya usimamizi wa bunge inasema mbunge anastahili kulipiwa gharama zote za matibabu. Sasa kila bunge jipya linapoanza, wabunge huwa wanapewa kijitabu kinaitwa masharti ya kazi ya mbunge. Na hayo masharti ya kazi ya mbunge yameweka utaratibu, yamechanganua zaidi hizo haki za matibabu. Kwa mfano, ukipelekwa kutibiwa nje, si unakula chakula, inabidi walipe gharama ya nini? Kama hujalazwa, unakaa hotelini, inabidi walipe gharama ya nini? Ya hotelini. Kama umelazwa, inabidi walipe na gharama ya kitanda. Kama umesindikizwa, gharama za huyo msindikizaji lazima zilipwe. Unanifahamu? Zote. Na gharama za madawa, za kama kuna operesheni, kama nini. Gharama zote. Sasa, mimi sijalipwa zote hizo. Kwa kiburi tu, tumkomeshe. Tumkomeshe. Sasa, Mama Abduli alipokuja Ubelgiji mwaka juzi, si mnakumbuka nilionana naye? Nilimwambia, kwa nini wewe ni rais sasa, wakati yule alininyima yule mbaya yule, wewe sasa ni rais, niambie kwa nini hunilipi fidia ya matibabu ambayo ni ya kisheria. Akaniambia nitakulipa. Niandikie madai yako yote na nyaraka ulizonazo, nitakulipa. Nikamwandikia. Mwaka juzi, sio mwaka jana. Mwaka juzi. Nikaandika barua ya kwanza na nyaraka zake. Ni mzigo mkubwa kuliko hiyo nilioko mezani kwangu. Matibabu ya kuanzia Nairobi mpaka miaka miwili mitatu ya Ubelgiji. Nikampelekea. Nikasikia anasema hajapata. Nikampelekea tena. Hii ya pili walimtuma mtu kutoka Wizara ya Fedha. Wakamwambia hebu wasiliana na Mheshimiwa Lisu. Tunaona analalamika kwamba hajalipwa fidia ya matibabu. Hebu kamsikilize anataka nini. Yule mtu wa Wizara ya Fedha akaja akaniambia, Mheshimiwa Lisu, naomba nyaraka ulizonazo za madai yako ya matibabu. Nikamwambia bwana nilishazipeleka mbona? Akanambia, kaka yangu, mimi siwezi nikaenda kumwambia bosi wangu huko kwamba mbona ulimeletewa. Wewe nipe ulicho nacho. Nyaraka zangu nilikuwa nimeziacha, huwa ninazitunza Ulaya. Mambo ya kwetu haya yaeleweki sana. Unafahamu? Ikabidi nifunge safari ya kurudi Ubelgiji kwenda kuchukua hizo nyaraka. Nikaja nikamkabidhi. Mtu wa Wizara ya Fedha sio tarishi, sio karani, sio afisa tu, mtu mkubwa wa Wizara ya Fedha. Nikamkabidhi hii hapa kaka. Akaenda akaifanyia kazi, akaniambia, kaka, mimi nimemaliza kila kitu, madai yako nimeyapitisha, wasiliana na katibu mkuu Wizara ya Fedha. Hiyo mwaka jana.
wasiliana na katibu mkuu, naambiwa hadithi ambayo haingii masikioni. Nakumbuka nilitembelewa na Bwana Abduli. Nafahamu ile habari ya Abduli. Abduli alivyokuja ananiambia aniwezeshe. Nikamwambia kama wewe usiniwezeshe za kwako, kamwambie mama yako anilipe hela zangu. Akaniambia mbona mama analalamika hujanani? Hujapeleka nyaraka? Nikamwambia nimepeleka mara mbili. Kama bado analalamika, chukua na ya mwisho niliyobaki nayo, mpelekee. Kwa nimempelekea mara hizi? Mara tatu. Ya Abduli ni ya mwaka jana Novemba. Leo tunaelekea Oktoba. Sasa nimeulizwa kwa nini washtaki? Ni washtaki wapi? Kwa Profesa Juma. Hapo itabidi wasubiri subiri. Zitapatikana tu. Hiyo sio, wala sio jasho langu. Hiyo ni damu yangu kaka. Italipwa tu. Kama sio kwangu, kwa wanangu. Kama sio kwa wanangu, wajukuu zangu. Italipwa tu. Kwa sababu haki ya mtu haiwezi ikapotea. Haki ya mtu haipotei. Wataichelewesha, watailipa. Sawa sawa. Na sasa nimepata mahali pa kunani? London. Tukipata nani, tuambia rusheni ndege zenu muone. Sawa sawa. Na hii shughuli kama unafikiria kama sipo itaendelea. Tusitaniane. Nimeuliza swali na imani juu ya mara ya mwisho nilimwona Makonda lini. Kuna siku mwaka jana nilikuwa Arusha. Sidhani kama alishakuwa mkuu wa mkoa. Hajateuliwa mkuu wa mkoa. Wakati ule alikuwa amewekwa benchi. Nakumbuka kuna kipindi alikaa benchi kidogo. Sasa nilipanda ndege ya Precision Air kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Mara akaingia Bwana Makonda. Akakaa pale. Nikaangalia dirishani hivi nikitamani asinitambue. Haikuwezekana. Haikuwezekana. Akaja akanisalimia. Sasa hivyo ukisalimia unafanyaje? Kwenye ndege. Unamwambiaje? Rambia toka hapa muajwe. Nilikuwa mpole tu. Akaniomba na mawasiliano. Acha nilimpa. Sijui nilikuwa na nini siku hiyo. Nilimpa. Akanirushia message mara mbili, sikujibu hata moja. Hii jamaa mshenzi, achana naye. Kwa hiyo nimekutana naye katika mazingira hayo bwana. Ni haya mambo nayo yasema juu yake ni mambo makubwa sana. Yanahitaji kuchunguzwa sawa sawa. Tuhuma za mauaji, za kupanga mauaji au kusimamia wauaji, sio tuhuma ndogo. Na yeye mnajua ana mambo mengi mengi mengi. Unashangaa huyu mama amempaje cheo cha ukuu wa mkoa tena. Huyu aliyevuruga watu hapa Dar es Salaam, anyang'anya watu nyumba,
anyang'anya watu magari, anyang'anya watu viwanja. Anapewaje ukuu wa mkoa? Anapewaje ukuu wa mkoa? Unaona ni serikali ya aina gani hii inayozawadia watu wa aina ya Paul Makonda? Hao ndio watu tunasema katiba mpya, ili ama uchafu yanayofanyika kwa sababu ya mfumo wetu wa kikatiba tuyaondoe kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, maswali yenu nimeajibu yote kama sikosei. Nawashukuruni kwa kuja. Niwaombeni kwa mara nyingine tena, enyi mlio pigo kama mie, hebu jitafakarini.